Unajua mimi sikufikiria kabisa kwamba ungeweza kuja kuishi pale. Na sikuwaza kabisa. Kwa nini ukunishirikisha wewe kuja pale? Kwa nini? Kwa taarifa vipi simu zenyewe ndio hivyo. Sasa nikwambie kitu kimoja, ile nyumba pale ni mbaya. Ina mazingira yasiyo kuwa na mfano. Mbaya kivipi? Mbona kama wote ni wakarimu, baba mwenye nyumba kijana kabisa. Oh. Kwa hiyo baba mwenye nyumba kijana mstaarabu. Yaani mimi hapo nadhani wewe ulikosea masharti ya mwenye nyumba. Ndio maana yote anakukuta hayo. Lakini mimi nitajitahidi nifuate masharti. Na wewe endelea kusema hivyo hivyo. Oh, mimi nitakuwa mwema, sijui na nini, nitamheshimu baba mwenye nyumba. Haya, wewe nenda kamheshimu baba mwenye nyumba yako, muishi vizuri kwa amani. Si hautaki kunisikiliza kaka yako. Haya, nendeni mkaishi mnavyotaka nyinyi. Mimi bwana nitajitahidi kufuata masharti ya mwenye nyumba. Na unavyosema kwamba mimi nimekosea masharti na kwambiaje, kuna siku nimekaa pale nimepigwa bakora mimi kwenye mwili wangu na mtu ambaye hata simjui. Na chapwa hivi piga kelele ieleweke. Wewe unasema mimi nimekosea masharti? Mtu anaweza akakuadhibu bila makosa? Nakwambia hivi, ile nyumba pale hakuna mtu yote anaendelea pale. Hakuna maendeleo yote pale. Kuna wewe. Baba katika jina la Yesu. Naomba baba shushe moto wa giza, shusha moto. Baba katika jina la Yesu. Nenda kufanyizie njia pasipo na njia. Baba jina la Yesu. Baba jologe njia kwangu hapo. Kana ni mchana. Jologe nikosea huyo. Baba nenda kufanyie moto wa hali hali. Baba shusha. Sasa nakwambiaje ndio mnichokoza. Wewe fanya njia pasipo na njia. Fanya mafujo yako ndio mnichokoza. Hii nyumba yangu na mimi. Sika baba katika jina la Yesu. Ah, okay. Kama mafujo wewe unamjua. Ongea mafujo wewe. Hii nyumba yangu. Baba. Baba nenda katika njia ya Yesu Kristo baba. Naomba hayo na kutukuzwa katika jina la Yesu. Amen. Saba. Sielewi. Yaani nashindwa kutambua. Kazi inaendaje? Kaka, nakwambiaje? Zamani mimi nilikuwa nakula sana nyama kupitia wale watu. Lakini sasa hivi hata nyama siibiwi. Napata shida. Hawateseki kama ninavyotaka mimi. Sasa sinatakiwa wewe ndio uwatume. Wewe ndio utakao uwatume na uwasurubishe. Kaka, naomba unisaidie wewe kwa sababu mimi najua kabisa. Mkiuba wewe ndio kila kitu. Nisaidie bwana. Kama tatizo ni hilo, hilo limekwisha. Na hata hapa maana ya kuja hapa. Nimekuja kivingine na nimeshaandaa. Nimeshakuandalia. Sawa sawa. Nashukuru. Eh bwana, bonge la rude. Umeona eh? Eh, hatari. Bonge la chitu. Sasa huyu. Watanitambua na watanijua sababu nani. Hii ndogo hapo ya chini kubwa. Unachukua unaenda kukopa hapo. Ah, kipunda. Sawa. Nataka nikuagize. Sasa hivi au baadaye? Nataka nikuagize sasa hivi uende gengeni kunichukulia nyama. Mi bwana nimetoka kazini sasa hivi hata sijapumzika bado. Kipunda mbona unakuwa jeuri sana? Basi mwagize huyu na basi atakuchukulia. Mimi nimekuona wewe na wewe ndio unaenda kunichukulia nyanya. Mimi sasa hivi bwana dukani mimi siendi bwana. Mimi nimetoka huko huko nimechoka. Mimi bwana. Yani hapo ni yake tu anatafuta target basi aniloge. Na kuniloge mimi hawezi. Wewe tuendelee na sababu. Unakosa bahati kwangu, unachezea bahati. Mimi nina nyumba, ile sio nyumba ya ulisi, ni nyumba yangu mimi. Hebu sinichekeshe mimi. Kwa pesa gani nilizokuwa nazo? Nisikize, lakini ushanielewa. Ile nyumba upango. Kwa hiyo wewe mimi unahitaji, si ndio hivyo? Kwa bahati gani labda nikulipe? Sikuhitaji, sikupendi, sijai kufikiria. Upo kuna kingine labda unataka ukiongea? Wewe unavona la mimi ninavyokuona unaenda chooni, unarudi, unaenda chooni na mimi pia na naumia. Kupenda si unajua kulivyo. Hebu nisikilize. Nikwambie kitu.
kitu ambacho sitokijua. Sihitaji, sitaki, kama umaskini wa kwangu, kama sina kitu ni mimi, sina nyumba ni mimi. Endapo Mungu atakapojalia, nitajenga kwangu. Sina shida na vitu vyangu. Na mimi nachotaka, nisikilize basi, nachotaka kuambia. Kama unitaki, basi ile nyumba utaiona chungu na kuhama uwezi kuhama. Ile nitakuonyesha na kujua. Una cha kunifanya. Unijuje? Unajoga chai wazee, si ndio hivyo? Unajoga chai wazee? Utafurahi. Mimi nakataliwa. Nono. Manyota. Nimeamua kuongezea nguvu. Nimemleta Queen. Sasa ninachotaka mfanye kazi. Wasitusumbue katika vijumba kama hivi. Niangalika wadogo wadogo hawa. Queen namkubali na namwamini atafanya kazi na nyinyi pamoja. Nadhani nyinyi vya kula vyenu vinajulikana. Ni damu. Nitaipata wapi kama sio mtu msumbufu? Ndio naimpata. Sasa nawaambia fanyeni kazi. Sawa? Shambani hapa. Nimefika vitaje huku. Si niko nimelala ndani. Ni bwana. Njema. Yeye anamaanisha nimelimishwa usiku kucha. Nimelimishwa ngogo kijana wa watu mimi jamani jamani jamani. Ni huyu baba mbaya nyie. Ni. Maskini wa Mungu kijana wa watu. Kazi mzuri sana. Kaifanya kazi mzuri sana. Nimemlimisha usiku mzima. Na mwaka huu hata isoma namba. Lazima isome namba. Aya, unatoka wapi asubuhi hii na ukiwa katika hali hiyo? Ndugu yangu wewe acha tu. Yaani usiku nimelala vizuri ndani lakini asubuhi ninajikuta naamkia shambani. Tena nimelala na jembe. Siku ile wakati nakwambia yale maneno uliniona mimi muongo sifai. Sawa. Nilishakwambia huyu baba mwenye nyumba si mtu mzuri lakini wewe hukutaka kunisikiliza. Ni kweli kabisa, yani nimeamini. Na size. Sikiliza wewe mchawi mwingia kwenye nyumba za watu na makalio. Nakwambiaje na mimi nitakuonyesha. Wewe si unajifanya mchawi? Mwanga, mshirikina, shetani, nyau. Sawa.
Na nasemaje, nasemaje? Hiyo hela yangu utairudisha. Na kazi nitakuonyesha vile vile. Wewe si unajifanya mshirikina? Poa. Wewe. Acha aseme anachokisema na hajakosea. Yuko sahihi kwa hiyo unamuunga mkono. Ndio. Na bado tazidi kuwakoleza. Na kuna adhabu nitampa na hiyo nini. Fanya unachokifanya, lakini hicho ulichokifanya kiwezi kuvumilika. Sitaona. Sawa. Wewe sisi kwa amani kwa sababu yako. Mshamba tu wewe.